Nazungumza na coach jamani. Ndio kwenye gari. Nazungumza na coach. Kazungumzeni na coach. Kazungumzeni na coach. Haji na kidogo. Haji. Haji coach kaongea kwenye plate. Coach anaongea kwenye plate haji. I'm talking about. Sitaki kuwa baresa mimi wala mo sitaki pesa kwanza sizipendi na alijinazo Yanga ni kubwa mno na moyo ofa ya Yanga katika nyinyi nadhani ningesaini skill niloambiwa nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake twendeni tukachukue kikombe chetu tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28 hatutalalamika kokote Please, I don't have any time for any gossip now. Eh? Yes. Look at you.